Yeah, nakuwaje tena mfuatiliaji wa Shay TV. Hii ni sehemu ya pili. Jinsi ya kutengeneza mziki wa Zuku. Na siku ya leo tutaanza kuangalia ni jinsi gani unaweza kupiga gitaa na kodi kwa ujumla. So mimi nimependelea tuanze kupiga kodi kwanza, alafu baadaye tuje tutengeneze tupige gitaa. Okay? Ya na vitu vingine ndo vitafuata kuanzia hapo. So twende pamoja. Okay. Gita tutatafuta gita ambalo ni nzuri. I mean kwa kwanza tumesema tunapiga kodi kwanza, kwa hiyo twende kwenye hypersonic. Yep. Hypersonic ndo ina load hivyo. Natumia hapa nilipo natumia laptop, kwa hiyo haipo faster sana kwa sababu haina ukubwa mkubwa wa kutisha kama processor, RAM na vitu kama hivyo, sio vikubwa sana. Kwa hiyo usishangae inapokuwa inachukua dakika moja au inachukua sekunde 30 kuload kitu, ni kawaida. Okay, na najua you will take it easy. Okay, okay, sasa tunapiga kodi. Okay, tunapiga kodi. Sapo, napiga hivi. Baada ya hapo tunakuja tunapiga gita naenda kwenye cakewalk. Tutatumia gita la kwenye cakewalk sababu kuna gita nzuri. Okay, tachukua gita la kwanza kabisa ambalo ni nylon. Baada hapo sasa ndo nitapiga.
Kwa gita tunakuwa tumepiga hivyo. Alafu tunakuja tunapiga kitu cha namna hii. Tunakuja kwenye string. Tunakuja kwenye kitu kinaitwa spiccato string. Okay, kuna kitu tunaongeza ladha tu. Baada ya hapo nadhani tunaenda simple sana, tunaenda simple sana. Mimi nataka tunaenda taratibu, nataka uweze kuelewa. Baada ya hapo unakuja unapiga kitu cha namna hii. Wewe unapiga tuje kwenye gravity. Tusitenge sana gravity. Sio kwamba si kitu same kwenye plugins nyingine hatuwezi tukapata vinanda vizuri, no. But hii ndo kitu ambayo napenda nipige ili napiga hivi. Wewe piga unavyotaka. Usiangalie mimi napigaje. Yaani ukisha create code umepiga kiki vizuri, muziki umeisha. Zimepigwa zikiwa zinamaanisha kitu fulani lakini hazijasikia. Tujaribu hivi, pengine hazijasikika. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuwa umeshavipiga vitu vyako kwa ustadi, kwa utaratibu mzuri, kwa uwiano mzuri, mixing bado. lakini hakuna kinachoharibika. Yaani hapa hujafanya mixing, of course, hujafanya mix ya aina yoyote ile. Na kipengele cha mixing utakuja kufanya mixing kama mixing. Hakitakuwepo kwenye hii huu mfululizo wa hizi tutorial nne, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwenye jinsi ya kutengeneza beat ya Zuku. Lakini kwa wale ambao watahitaji pia kufanya mixing pia, comment. Tupia comment yako, nitaipata. Then tutatengeneza. Lakini kumbuka uwe una subscribe kwenye hizo video. Chini hapo utakuta kuna sehemu inakutaka uweze kusubscribe. Basi fanya hivyo, subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata kila kinacho kuja. Okay? So hii ndo sehemu ya pili, niseme sina la ziada. Tuonane tena kwenye tutorial nyingine. Namba zangu ndo kama ambavyo zinaonekana hapa, hizi zinavyoonekana hapo. Unaweza kanicheki kama unahitaji sample plugins au unahitaji kitu kingine ambacho mimi ninacho hapa, basi tunaweza kuwasiliana na kuweza kukipata vile vile. Niseme asante, tuonane tena kwenye tutorial itakayokuwa inafuata, ambapo tutakuja kupiga bass, tutakuja kuangalia vitu vingine ambavyo ni vya muhimu wakati tunatengeneza beat ya Zuku. Thanks. See you next time.